Hey, habari, leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza posta kali kama hii hapa kwa kutumia Adobe Photoshop. Utakachotakiwa kuwa nacho ni template yako ambayo urefu ni 1080 na upana ni 1080, ni kwa ajili ya Instagram, Twitter na Facebook kwa ajili ya kuziposti. Utakachotakiwa kuwa nacho ni picha yako. Hii ni picha yangu kwa ajili ya kuedit. Nitaiweka katikati, hapa ni katikati. Nikishamaliza ni smart object. Kwa kawaida kama unataka kuedit picha kwa kiurahisi zaidi, unaifanya inakuwa erase size, unaiondoa kwenye smart object. Ila ukiedit kwenye smart object inazidi kuwa nzuri zaidi. Unaona? Kwa hiyo utakachokifanya ni kuiselect hapa, uta right click alafu utai rest size. Ukisha rest size nitakuja hapa, nitatumia selection tool yoyote, lakini nataka nichague hii rectangle mark tool. Umeona? Kwa hiyo nitachagua kuanzia hapa hivi, nita select hadi hapa. Na kwenye poster ya nyuma niliwaonyesha kwa nini na select hadi kwenye poster yenyewe. Umeona kwa nini na select hadi hapo? Umeona? Ni kwa sababu nikiwa naenda kujaza kwenye content aware fill naipa sehemu ya kusample zaidi. Unaona? Kwa hiyo nitashika shift alafu nitasample, na huku inaona kwamba na add selection, nitaisample hivi. Nikishamaliza nita right click alafu nitakuja hapa kwenye content aware fill, au nitakuja kwenye fill alafu nitachagua content aware fill. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye content aware fill. Kama unatumia Photoshop ya 2017 2020 ina uwezo huu hapa, kama na mashine yako ina uwezo wa kufanya content aware fill, lakini mostly unatakiwa na kuanzia kwa i5 generation ya 6 kuendelea, inafanya vizuri kabisa graphics design. Umeona? Kwa hiyo hapa hivi inakuonyesha preview ya kilichotokea hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa mimi kwangu ipo vizuri tu. Nita click apply alafu nita click okay, tayari. Kwa hiyo nitabonyeza control D, tayari. Hauwezi kujua kama hii picha ilikuwa imekatika, haijajaa kwenye canvas au imejaa. Unaona? Kwa hiyo nitakachokifanya nita select na hii ya chini alafu nita right click alafu nitafanyaje, na zimage. Umeona hii hapa na zimage zile ya mbili, kwa hiyo inakuwa ni layer moja. Nitakachokifanya sasa ndo nitai convert to smart object. Umeona? Chap, tayari. Alafu nitakuja hapa kwenye selection tool hii hapa, nita click alafu nitachagua hii, alafu nitabonyeza click select subject. Sihitaji perfect selection, kwa hiyo hiyo inatosha. Nitabonyeza control J, hichi kipande kiwe kwenye layer inayofuatia. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza hapo nitaandika neno langu sasa. Nitaandika baga. Hii font inaitwa Buroku Trial. Ni unaweza ukaidownload tu. Da font ni font ambayo ni free. Kwa hiyo hii nitaiweka kwa juu hapa. Kwa hiyo hapo nimeshaona imekaa sawa. Kama hapo imeshakaa sawa, hii layer yangu ya chini nitabonyeza control J na duplicate, alafu nitaiweka kwa juu kabisa. Nikishaiweka kwa juu kabisa nitaibadilisha blending mode, nitaiweka screen. Kwa sababu gani? Nahitaji huo moshi wa juu uonekane hivyo. Umeona? Na kama unavyojua screen mode inafanya zile pixels ambazo ni nyeusi zote zinajificha kwenye zile pixel ambazo ni nyeupe. Kwa hiyo kwenye screen white zita show, dark zita hide. Kwenye multiply dark zina show, white zina hide. Ndio hivyo linavyokuwa. Kwa hiyo nikishamaliza hapa background tayari nimeshamaliza kutengeneza poster yangu. Kilichobaki sasa ni kuanza kuweka hivi vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo nitakuja hapa, nitachagua hivi vitu vyote, alafu nita-add kwenye group kwa kubonyeza hapa, alafu nita name background. Kama una idea ni rahisi, lakini kama bado hauna idea kichwani ya kwamba utengeneze nini, unakuta unapata ugumu. Unaona? Kwa hiyo nikishamaliza hapa nita add icon location hii. Nitaichukua tu hapa, ina haja ya kwenda tena kuifungua kule. Nitaiweka hapa. Nitakuja hapa kwenye type tool, nitaandika ile yangu nataka ni lock.
nitalock hii sehemu yote hapa, alafu nitaandika baga. Nitaandika hapo, then nita select hivi, nita double click, nitabadilisha hapa, nataka iwe Monserati, alafu nataka iwe size ndogo sana, size hiyo, alafu nitaandika baga point. Baga point Moshi labda au sehemu yoyote tu. Nikishamaliza nataka hii text iwe nyeupe, nita click okay, alafu nitaiweka hapa, nitachagua hizi mbili, nitazifanya zi align hivyo, kwa nitaziselect, alafu hapo ni sawa, nitazi align, then nitaselect hii hapa, nataka ishuke kidogo, then nataka ikae kwa hapo sio mbaya. Alafu kilichobaki ni hizi contacts huwa hazibadiliki. Hizi tu nitazichukua tu hapa, nitaziweka contacts hapa, Control T, alafu nitaziweka hapa. Kilichobaki ni hii hapa, nitakuja hapa kwenye shape hapa, alafu nitaenda kwenye custom shapes, alafu ukija hapa kwenye custom shapes, na hizi shapes zangu nimeshazi download, unazi download Google tu, unaona. Ukishazi download nitaonyesha kwenye video inayofuatia jinsi ya kuzi download na kuzinstall, ila sasa hivi unaweza ka download tu shape moja kutokea icon 8 au icon finder, utapata tu hizo shape. Umeona, kwa nachagua ni hii hapa, nita click hapa, alafu nitashika shift na alt, nataka iwe size hii, then nataka rangi iwe kwenye chakula, nataka iwe rangi hii, alafu staki strokes. Kwa hapa tayari nitaiweka hapa, nitashika Control T, nitashika alt, nitaifanya iwe kubwa hivi. Nikishamaliza nitaandika sasa, nitaandika T shilling, alafu nitashuka chini, nitaandika 5,000 kwa shilingi 5,000. Alafu nitakuja hapa, nitaweka auto, itashuka chini. Nataka hii T shillings iwe inajitegemea, Control X, nitaicut, alafu nitabonyeza T hapa ku type, nitabonyeza Control V, nitaipaste hapo. Then hii hapa nataka nibadilishe, nataka font ambayo ipo karibu, alafu ni bold, nataka point 20, alafu nitaiweka hapa hivi. Alafu hii shillings nataka iwe ni Monserati, lakini iwe ni bold, alafu iwe na point 8. Hapo ni sawa, nitaiweka hapa, nitaiweka hapo. Kilichobaki ni huu mshale hapa, unaweza kudownload tu, unautoa tu online hivi, kwa nitaweka hivi. Kwa hiyo kufikia hapo ushamaliza, kilichobaki ni kuweka logo tu. Hii ni logo yangu, nitaiweka hapa. Unaona, nataka nibadilishe rangi match kidogo na unaona hapo. Okay, kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kutengeneza baga poster kama hii unayoiona hapa kwa kutumia Adobe Photoshop. Ukiona ni rahisi na pia ni ngumu, kama una idea na kufanya mazoezi kila siku na kuangalia kazi za watu wengine na kuziappreciate, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kutoa maoni yako juu ya nini kifuatie. Asante.